nitafute. Bro, Prince leo. Sasa kuingia sana bro. Mbona? Ama unataka tu nikuwe disappointed. Sawa. Sasa bro sio hivyo, bro sio hivyo. Cheki. Bro sio hivyo. Nikuona tu tuone kama manzi yako kolo. Sasa huyu unamtaka naye? Eh bro, usiniweke katikati. Wewe ni mimi ni gay. Huyu utaka naye? Mimi usiniweke katikati yenu. Bro tulia tu. Hey, what's up YouTube? Your boy Psycho Chains, aka Mr. Time Flies Like a Thief in the Night, and you are watching The Chainsaw 9. Alafu leo manzee niko kwa hii road flani, kapotana na hii kapo ule manzee. Chatu wacheki sasa. Ulisema ni tuone kama watu lazima kuelewa yule manzee. Tunafanya reality test, ali tuone kama tutapata na ule mwenye ni true. Lazima kuna couple true kuivi nje manzee. Let's get to know this beautiful couple. Tuone kama wako fiti ama yuko fiti manzee. Let's get to know them. Zaf. Yeah. Aje bro. Freshi. Hello. Hello. Unaitwa nani? Unaitwa Luiza. Luiza. Yeah. Bro unaitwa nani? Najita Timi. Okay, nataka kufanya kitu fulani. Unaitwa Loti test. Jika umecheki cheki. Manze. Sijai cheki. Je cheki? Umecheki Loti test. Ina deal na nini? Yaani ni tenje mna exchange manze. Tunacheki kama uko faithful ama yuko faithful ama kama uko faithful ama yuko. Ni lazima mambo ya Ibo tu ni simple tu ni simple tu. Eh, fanya okay. Siku comfortable bro. Yaani siku kitungumu. Niko fit. Mimi hadi haja inipea simu yake manzi. Ushepea simu chief. Tufanye after 10 minutes ama. Ah, zi kufika tu saa hizi. Ama fanyeni aje? Okay. Kona ncheza babes. Babes haja siwezi kucheza. Okay, for instance, poja. Acha nifanye kitu fulani. Okay, acha niweze tu. Acha niweze swali moja tu kwanza bro. Out of 10, tu yako ngapi? Mimi ni sama 4. Yeah. Cheki bro, unaweza pedi mwanda kutufa. Saba. Saba. Okay. Simuneza interesting simu zenyu. Mpatike tu simu yako. Amu unaogopa? Roi yangu. Nisawa tu lakini. Okay. Tuanze na nani? Tuanze na Andrew, Luisa. Ama bro, ama wae bro. Tuanze na simu ya nani? Ama tuanze na ladies, ladies first. Ebu funga simu yake tucheki. Hata sijui password imaji. Eh, bro. Nasema ni kujekia tu vitu zako. Fungule tucheki, fungule tucheki. Ile hiko. Okay, acha tupitie. Pita kwa calls kwanza. Kama tuanze, tuanze kwa calls cheki venye iko. Calls zake kwa recent. Bro, oh, recent. Au usiangalie bro kwanza, usiangalie. Sasa pitia tuone watu wenye wamesave hapo. Na kuna mani namba mingi. Eh bro, kuna savingi watu. Kwani mbona wasave? Sasa si ni wasave wenye tunachapa nao deal, tunaishano tu hivyo. Au sasa wezi wasave? Ah siwezi. Okay. Hi. Hebu tupia tuone. Na an nani bro? Ah. Au namjua? Namjua. Okay. Tupia tuone kama kuna. Au ni mimi. Sweetie ni mimi. Okay. Hey, mama lazima sivyo siti. Eh? Ni venye nakapenda. Unapenda mama? Eh, yodi. Eh, mnakapoa lakini. Ni mingi, ona. Cheki babe. Manzi zote ni za business. Unajua biashara. Zote hizi. Ni sawa deal. Pitia tu. Sawa tu lakini. Hebu enda kwa messages tuone. Sawa. Messages zake. Kama nyeta kwako. Isimeka ta. Eh bro. Ni complicated ni launcher. Messages zako ziko wapi bro? Messages. Nika nimetoka. Hebu tokee messages cheki. Ah si WhatsApp messages kwanza. Tunataka kuna messages zako. Tuna kama una cheat mama. Babe, unajua baba yana ku trust. Mzee, siwezi kucheza mimi. Unapenda mama sana. Okay. Chukua pitie. Okay. Messages zake uone. Unaweka kuna anything wrong. Alafu kuna light mbaya. Angalia vizuri. Airtel. Ni chap chap huko babu wale tunaweka kuna kitu mbaya. Kuziko poa. Ko poa? Tegeje uko sana. Lakini najua WhatsApp acha tuone WhatsApp. Ingia WhatsApp yake tuone. Mzee atakuingia. Hata sijaweka password. Bro kuna jamini aje? Sana, juu nampenda. Uzi mchit. Ah siwezi. Unaza yenyewe ni true love tuseme. Tuone WhatsApp. Tuone. Bro, launch yako ni complicated. Cheki WhatsApp. Okay. Eh, hadi hakuna password. Napita pia tu wana. Ama alivuta? Si. Na kuvuta bro? Siwezi vuta. Okay, acha tuone tu. Hebu angalia tuone kama kuna kitu fishy hivi. Pitia tu tuambie hadi kwa case kwa nini? Mama sijui mama wakufua tu aigeze. Hebu tuone mama wakufua anasema nini? Mimi acha chat yake tuone. Alikuwa wenu? Kwani alikuwa wenu? Na mbona huku niambia? Na simi nakufulianga. Hiyo time si huku wa mtaa, huku wa area. Lakini si ningezifua jioni.
ati alifuati siju uko, ati thanks, siju uko. Ati tuko. Bro, mama, siku na wezi jifulia. Sindio, sasa ni mwambia kaa mdena kakuja kanipata si uko. So, si alikuwa niuza kaa. Kaa uko. Nikopiwa. Uko, unelewa? Sao, tu lakini. Tapitia tu checking. Eh bro, kwa niko faithful aje? Kwa niko faithful aje bro? Mtaadu. Unamtrust? Ah, sijiwa na mwana faithful kaya bro. Kini na mama? Napenda mama? Sana. Chatu chekisa ya kwa hako. Kata niko faithful yangu lazima aone. Lazima. Eh, kwa niya kwa sasa? Lazima. Kwa sebu niye kia kwa swali. Na venye unakao umeka kubwa. Enye. Kwa sabi kayo. Tapitia tu checking. Nanji ya pikoli sama? Ndiko kona swazi. Yaani ko sawa. Mungu taki kupeana. Siku anataka lozo siku ready leo, lakini sawa tu. Ready aje? Azin sasa unajua la na mabeste. Mimi napenda mabeste niko na Azin nasema tu before aone niko na my friends mabeste. Uko na mabeste? Eh. Lakini hakuna chat kuna anything. Uko na mabeste? Mabeste. Mabeste tu. Crush ni boy fulani tu hapo yani. Eh manze. Ndio sio crush. Crushy. Wabu, as in, tu ni, crush ya dem tu babes. Ni tu normal bro. Ai zi, wacha tu. Niko na crush ama sito uko na crush? Niko na crush mzee. Babe ona. Mimi sina. Una crush? Wangu ni yeye. Oh, eh true love. Manze. Tepita tu checking. Ndio ni chat crush. Tepita chat tu checking. Kuna mtu mwingine hata si lazima uendelee. Hakuna. Tulia. Unajua uko na wasiwasi. Sasa si lazima ameona. Ya tu tuseki. Tepite kwa hizo chat tuone. Eh manzi ati prince. Prince ni nani? Hizi namba yangu. Hizi namba yangu. Uwe alikuwa ex. Nuna before ukue. Na bado umemsave. As in siku unsave. Ni hiyo time siku anaya. Manzi wacha nisome hizi rada za. Si ati hizi ni za kitambo. Ona hata ni za 2019. Hizi si ni 2019 hii. Kama unadanganya. Ah tulia. Jana usiku. Jana usiku ama ini nini? Oh, nimekumbuka. Jana usiku ni dem. 2019. Zii uni dem babe, nimekumbuka uni dem. Uni dem. Sorry. Aki uni dem. Manze adi mko meet. Kwangu. Uni dem. Abu mko. Muni meet kwangu. Hata nikasema uni dem. Ama hii inasema aje? Bro, jana ni nice sana, si ndio? Manze kwangu. Ndio kwa nani tukio simu yako? Na si prince ati angalia profile picture wewe ni dem. Ni dem hapo ngalia bro. Confirm. Alafu karibia. Kuna mbona unaogopa chat? Ah, dimi ni unashangaa. Mfano hiyo ni mtoto wa mfalme. Ndio prince manze. Eh zi. Una jinsi zizi kucheza. Hizo miaka tumekaa na wewe si. Kwa nini mdate for long? 1 year. Manze. Ni kweli bro. Unasema wewe ni dem, si ndio? Manze wewe ni dem. Tulia manze. Eh. Mbona ni trust? Wewe ni dem. Job. Alafu unanifanya hivi manze. Chapia tulia. Naweza igongesha chini bro. Ah bro, tulia manze. Tulia tu. Shika manze. Mbona mko hivyo lakini? Lakini akuchit bro. Manze, chukua usome hizo text za huja my top prince hapo. Prince wewe funga chat zako tuone. Wewe nani? Prince nani? Hii imetosha. Prince nani? Unasema ni dem. Yeah, ni dem ni ex. Kwa na date dem. Kwani wewe ulikuwa na date dem? Asi unajua tufanye mnapongana ma bestie tu azin. Unaona? Azin sio. Ulikuwa umesema mara ya kwanza ni ex ama amesema ni? Amesema ni ex manze. Unasikia vizuri au kusikia hapo hapo? Ah, tena walichat mara mwisho lini? 2019. Ati amesema 2019 na yesterday. Kwani 2019? Wao uone vizuri prince wapi? Hebu tuoneshe, tuoneshe vizuri. Kuja tuone. Manze ni bullshit. Muona? Hata hakuna haja kushira pia. Bona eh sijui imesha delete. Tangu lini message ka delete? Mimi sijui ime happen aje ni kani me. Bro leo ni prince. Acha tuone bro, huyo ni prince tu. Huyo ni prince tu. Ama lakini sio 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 nimeona hapo. Relax bro, relax. Ni kadi kwangu imagine. Ah haya ni kimwili tu. Hiyo ni kimwili tu. Meet kwangu aje kasi huko. Na kulit naye kwake. Kwake. Ah si kwake, ni kwa road. Wana siye text na sema tiku wake. Sasa unajua mtu anaitangu wajua uneza type vibaya. Oh, wendi ulimtaipia, sindio? Wendi ulimtaipia, sindio? Kama kwa pengine amechizi yu. Mbomu siya amechizi? Amechizi. Unajua minapenda bebu wangu. Bro, unapenda demi yako? Chana udemi. Minapenda sana. Unapenda demi. Kulia bro, usikwe dramatic bro. Zii. Demi anakupena manze. Siko dramatic manze. Ananicheza live. Ah, izi bro, sio live manze. Wezi mchezo ndio ananipenda kila kitu, anakuangatwa anipenda kila kitu, mimi siwezi mchezo. Lazima ukue na mabesti yangu, do zangu,
nidaenda kufungulia job na bado unanicheza. Kwanza unanicheza na hizo ni text za jana. Eh. Unajua jana. Tulia leo. Kwani issue tu ni Prince tujaona simu. Hata mjana mtu hakuna mtu mwingine sio tafu. Bro, Prince leo. Na sasa kuingia sana bro. Bona. Ama unataka tu nikuwe disappointed. Sawa. Sio bro, sio hivyo. Bro, sio hivyo. Cheki. Bro, sio hivyo. Nikuona tu tuone kama mazeka kwa loyo. Siwezi ku disappoint bro nini. Pitia tu rudi WhatsApp yake tu. Hakuna issue yote. Lakini Prince bro anakuita ngore. Alafu usiangalie message zake zimejidelete juu ya mtu sio wa maisha yangu. Umedelete chat unaenda kutu. Asi mimi nimedelete. Utavuta ukabakisha mbili manze. Eh, ni wasichana manze. Manze kajidelete kila mahali kama. Eh, tulia, tulia. Yeah, si ati ni. Ndio kuna messages manze. Kuna messages. Tuko kwa messages tuone. Kwani unitrust? Una trust huyo mse? Ndio huyu. Ndio huyu. Unavuta WhatsApp. Tulia, tulia tuone, tulia, tulia. Ah, manze. Bro, Prince acha na Prince, acha na Prince bro. Tusiendelee tu. Mbona bro? Hakuna haja. Mbona sasa bro? Usitompiga kwa nini? Issue hakuna. Wewe manze soma, sasa si nimekupea simu. Wewe soma hiyo kitu. Imagine 1 year niache. 1 year. Ati baby I miss you manze. Manze, mimi ndio Prince. Wacha nipende. Acha. Fanya. Una jitu boy yako. Wacha nijipe. Ah, si mchiti. Sababu jikol. Simu yake nimeweka wapi kwa mfuko? Sina umejua kwa? Oh. Jikol tuone. Jikol tuone vile amekisema. Shit. Unasema jibu yako hiyo? Mimi ni jamaa mayai. Hii ilikuwa before. Unaona acha nikuambia ilikuwa before. Ilikuwa ndio ulinikatia. Eh, sasa sikuwa siku save. Unaniita msema mayai. Confused na wewe mwanyi sana. Nilikuwa confused. Alikuwa sema mayai mkimit. Mkimit bro. Bro tulia, tulia bro. Mbona nimemsevaje? Bro brother yake, brother yake. Ah, huyo ni brother yake msema mayai. Ni brother. Wanafanana. Yes. Bro unaweza mayai bro. Zi. Ni brother yake. Wewe mwezi. Eh bro tulia usiko acha hasira bro acha hasira bro elewa tu nielewa muona mbona bro joish kidogo hiyo hii ni kidogo bro mimi nimesema msiwa mayai kuna Prince simtimite alikuwa anaza mayai ama sijaiona mayai alikuwa anaza mayai wanafanana as in sana nil confuse number I guess wanafanana bro tulia nini uko tulia tuone unamwacha kozi siwezi endelea na yeye manze aje sasa siwezi endelea tumia bro acha manze yako juu kidogo hivyo hii ni kiasi bro hii kiasi sio big ya si unaweza leo hii ni big deal mimi sio ni kiasi ama unaonaje bro unaweza angalia maybe nimempatia to limit tu kufanya kitu unajua aje si lazima muandike kenye mlifanya eh bro tulia bro relax kama bro tuone tu chat manze ama Usikasirike bro ni. Usikasirike bro. Simpige. Tulia kupigi. Unapiga dem. Nani anapiga dem? Unaweza nipiga aje? Simpige manze. Unapenda mama bro? Hazi. Mama unataka kufanya hivi. Wani yeye unipendi? Manze kitu mimi ni support. Mimi ni hard. Bro tulia bro. Ni amekuwa taje jua Prince. Hiyo ni kitu kidogo manze. Manze umeona nimeandika. Mse mmoja, huyo mse mmoja ni example wao. Hiyo ni shuki dogo. Bibi alikuwa anataka bibi unakuanga fani. Bibi akakusave hivyo. Sasa nimekuambia hiyo ya wase wawili. Mwenye ameandikwa Prince na mse wa mayai. Sijui hapo bro. Mimi ni wewe na dai. Unaonaje bro? Hazi. Hauzi acha manzi yako. Prince hata yuko Kenya. Prince ako Qatar. I'm sorry. Sasa Qatar bro, unajua unakuwa na feelings hiyo bro. Na alikuwa amemeet jana akiwa Qatar. Manze. Wow. Mimi alikuwa Qatar. As in ile venye unaweza nile tu unaweza chat tu for fun. Si ati nini for fun. Nilikuwa for fun bro. Nitajam. Au sijam bro. Tulia tuone chat tu. Sijam bro. Sitaki kunini temba zangu. Bro tulia, bro tulia. Nini? Tulia bro. Ama unaonaje? Unapenda mama ama utamwacha tu hivyo jeshi kidogo tu kai bro. Manze usiwezi mplus tena. Nitakaje na yeye nikimplus. Asinafona post even ana diet boys ako Katara. Si walikuwa meet jana. Tena boys alikuwa dem. Wewe mbona danganya boy wako? Hapana sasa si ni yani provide yangi kila kitu. Acha tu niseme tu kweli. Unaona ni yani piangi. Provide yangi wako. Mimi ni maintaining peke yangu. So mimi nilionaje huyo boys and nini ako at least ana ni provide na huyu tunakaa tu na yeye. Provide yangi wako. Manzi nampea kila kitu. Ni mbona ana dai hivyo? Ani piangi kila kitu. Nimeenda mfungulia job. Ah,
hiyo anakuanga na empty promises. Anakuanga uko tu sawa lakini uniprovide. Anakuanga na ma empty promises. Anasema atanifanya, yeye atasema anafanya, anaje ifanya anything. So itabidi ni providing stuff kama ufanyangi stuff. Na mke stuff zote anadai. Hakuna kitu simpati. Mandazi kila siku asubuhi, hiyo peke yake vitu za kukula. Na mchapia atulie kiasi, fomu zangu ziva. Zivane. Imagine zijaiva na kutoka 2019. Misi, achana tuna ya kitaka kuwa nandaka tuna prince. Imagine 2019. Acha ngeso kwa jutua prince bro. Misi mdai yali. Hapana siya, akiniprovidea, minja baki na ye. Na mbona aniprovidea. Siyazi kutrust. Mbona joishu kidogo hivyo bro. Mbona woja, ya ni uwa ni mention. Empty promises. Hata inguo ni yali kubaiya si mimi. Si wewe. Manze, si mimi ni kubaiya inguo. Hey bro. Oh, hadi unanichanganya na kuni sasa ujui zenye mimi nimebai na zenye amebai, si ndio? Ini yako. Manze mbona mbona mnaepea manze kwa mnagopana? Ushani buy dress na kai hivi. Sawa. Enda ukakae na huyo prince wako. Aishia Qatar. Wow, aenda Qatar. Manze ukitie wangu chukue nguo zako utazipata nimezieka hapo hivi. Bro unatoa ngisoko hivyo mwambie. Aishie, simdai. Simdai. Ndio shutu kiasi tu. Siwezi trust huyo dem, siwezi mtrust tena. Unapenda boy wako? Eh mimi nampenda. Na mimi nangeso wako? Zi. Imeisha. Hey, leo ndo unaona unipende jume. Si uniprovide basi. Nishi kiasi bro. Sindai. Hivyo tu. Sindai. Ah wewe usitenge saka bro jeshi kiasi kiasi. Sindai. Manzi nilikuwa nimechipiana tu kwake full time. Alafu ananifanyia hivi. Hii ni simu. Sijui vitu wanafanya venye si huko. Sasa hadi umeona chat yako Qatar. Kwa nini utafanya na mtu wako maju? Siwendi ukakae na yeye huko. Mimi sikudai tena. Sikudai. Wewe mimi am speechless manze. Mimi sibdai. So dinga sokso na moja tuende hivyo. Aishie, mimi sibdai. Unachabuyaka kwa chini? Sibdai bado, mimi namdai. Mimi nakudai. Fika utaenda kwa hiyo prince wako, sawa? Dai. Utashia kwa hiyo prince. Siwezi kana wewe, mimi nakudai hii. Nakudai. Bro tulia, bro tulia. Dai bado hai. Mimi namdai. Unajua kwa nini mistake moja nimefanya? Babe mimi nakutaka bado babe. Unaona kwa hivyo bro? Unajua uona jam. Bro tulia. Babe ni kwa tu mistake set nilikuwa nadai kufanya hivyo. Hivyo tu bro. Lakini si wewe ni wangu. Nini tujaifanya na wewe? Si wewe ni wangu. Bro tulia. Unafanya ngeso yako hivyo. Ah, unajua mtu akiapologize anaweza anasamehewa. Mtu anasema ngeso yako bro. Manzi siwezi trust hata nikimfuata. Trust sio. Sasa itakuwa kana mpumia. Bwana. Tumsamehe hadi bro. Hadi ajielewi demu mwenyewe. Najielewa nini mbona sijielewi? Sio tunajua lazima mtu ajitetee. Sio wako wako wapi? Ni kujitetea babes. Sio napenda ngeso yako bro. Situlie. Sikudai. Kwani leo ndo mbona the after 1 year? Sikudai. Bro tulia. Sasa kufanyia kitu. Afu acha na yeye. Wewe tu usinikaribie. Tulia, tulia, tulia bro. Nini niko na hasira hivyo manze? Sasa imagine one year zaishika na anything. Sio unajua ni wana mita change. Manze. Unampenda? Eh. Manze. Lakini sio msamaha hadi juni one time. Siwezi mtrust. Msamaha nitamtumia tu. I'm speechless manzi. So msamaha yangu sio kwa jutu shuki hasi siwezi. Imagine mtu mmoja ni. Alafu na pia msaki yako mmoja hasi. Sio mtu mmoja. Msamaha labda nilikuwa nimekawia sana. Sasa si unajua itakuwa too late. Hadi sasa nita block your prince. Nita block. Bro tu hiyo shuki hasi. Sidai. Simdai. Bro, msamehe, samehe ngeso wako. Ah, mimi siwezi. Hivyo tu. Manzi anacheza live. Na ndio maana sijaiguza simu yake. Juu mimi na trust. Na yangu hata namwachia hapo hata kasi ja block. Nimesha imeshika sini once. Sasa ni watu wengi, ni once. Mimi namwambia tu ana stay rudia. Unajua demo akisema hata stay rudia, lakini sasa soon some hey babes. Singejua. Sio una trust huyu, huyu namtaka naye. Eh bro, usiniweke katikati. Kwani wewe ni, wewe kwani wewe ni gay? Huyu utaka naye. Mimi usiniweke katikati yenu. Bro tulia, tulia. Tulia. Ni once babes. Mara moja tu. Nashukia sana. Kwani nini? Mimi simdai. Bro nosikie, nosikie tena mimi simdai. Bro tulia, bro. Ya, acha kira, acha kira manze. Bro, nini manze? Usamehe manze. Kuja msamehe manze. Manze venye nilikuwa nimependa manze. Tulia bro manze. Ni forgive. Forgive manze. Manze. Bro tulia, ni asira. Ataishia. Bro tulia, ni acha na asira manze. Tulia kiasi tu bro. Tulia manze. Kuta ngeso wako manze. Bro na ngeso wako. Kuna umeniachia? Chukua nimekupea. Fuck. Nina ngeso wako? Eh bro manze. Eh.
manze nimechuma utafanya nini? Nimachio ngeos manze. I don't know what to do manze. I love to make sure manze my like. Eh manze lakini manze zi. Eh karibu nipewa dimi chai manze. Manze make sure you like subscribe. Manze see you on the next one manze. Peace out.